Yo guys, ni Sam Tollad hapo hivyo na tuko ndaka, zetu tuko ndani. Kama mimba, tuko ndani kama mimba na tuko ndani ya nyumba eh. Haya, tuko na nani eh? Tuko na mjukuu, sijui mtoto wa papa. Eh? Mjukuu wa Papa Francis. Eh. In it. Hasio. Eh, na tuko na naitwa nani? Redna. Eh, ama bibi yangu. Bas. So guys, leo tuko na game eh. Inaitwa